kumwombea papa mpya aweze kuwa na mwelekeo wa kufuata mapenzi ya Mungu daima, mapenzi ya Kristo daima. Awe mchungaji mwema kama alivyotufundisha leo hii Jumapili ya 4 ya Pasaka. Tuendelee na kipindi chetu katika furaha hiyo ya Pasaka, na waalika bado tuwe na maswali. Kama tunayo maswali tunaanza nayo. Karibuni. Karibu Tobias. Lini? Tujadiliana hapa? Yeah. Asante kwa swali hilo, swali ambalo nashangaa watu wenzetu wa dini nyingine wanasema Yesu hakuwa Mkristo, na wengine wanachanganya mambo. Ukristo ni nini? Christian ni nini? Kristo, neno lenyewe linakueleza hilo jina lenyewe, manake mpakwa. Kristo ni watu waliopakwa wa Kristo, na Kristo ni imani ya wale waliopakwa kama wateule wa Mungu, waliopakwa mafuta. Kwa hiyo tuanze hapo kwa kudefine neno Christos. Ukianzia hapo utapata picha kwamba mpakwa wa kweli wa Mungu ni Yesu wa Nazareti. Yeye ndiye aliyepakwa mafuta kuwa kiongozi wa taifa la Mungu. Yeye ndiye mfalme aliyepakwa. Kristo ni watu waliopakwa mafuta, krisma, waliopakwa mafuta, na ndio hao walioalikwa kwenye ufalme wa Mungu, walioalikwa. Kwa sababu kati yao kuna watakao faulu kuwa wako kwenye ufalme, na wengine wamepakwa lakini hawakuingia kwenye ufalme. Kwa ni vitu tofauti. Tukianza ni kwamba ni wafuasi wa yule aliyepakwa, yani Kristos, yani Yesu. Wafuasi na tunaambiwa ndio walianza kuitwa pale Antioko, walianza kuitwa hilo jina Christians, waliopakwa. Sasa ukisema ni lini Ukristo ulianza, manake kupakwa mafuta ulianza lini? Kwa namna tunavyoelewa sisi, ulianza na Kristo mwenyewe, yani yeye ndiye mpakwa halisi. Kwa hiyo uwepo wa Kristo ni mwanzo wa Ukristo.
Huwezi kuzungumza juu ya Ukristo bila Kristo, hamna. Kwa hiyo Ukristo haukuwepo. Ukristo, yani waliopakwa, ni wale ambao wanamfuata Kristo mpaka wanakuwa Wakristo wengine, Kristo mwingine. Kwa hiyo ujio wa Kristo ni mwanzo wa Ukristo. Na ujio wa Kristo ni lini? Kristo alikuwepo tangu milele na amepakwa tangu milele. Na kwa hiyo Ukristo ukiuzungumzia kwa mantiki hiyo, kwa namna hiyo, ulikuwepo tangu milele, kwa kuwa mwanzilishi wake alikuwepo tangu milele. Na kihistoria sasa, huyu Kristo alikuja katika historia katika siku ile ya kupashwa habari Bikira Maria. Yaani ukianza kwa logic hiyo, tangu milele Mungu aliamua kuwa na taifa lake, na kiongozi wa taifa hilo ni ule mpakwa Kristo, na Kristo alikuwepo tangu milele. Kwa hiyo ukianza na mantikio, maana ya Ukristo ni waliopakwa wa taifa la Mungu, na hilo taifa la Mungu lilikuwa katika mpango wake tangu asili, tangu milele, ukawa realized, ukatekelezwa, ukaanza kutekelezwa alipochukua hali ya ubinadamu, ili sisi tushiriki, binadamu washiriki ule upakwa wake, wawe wa Kristo. Kwa hiyo kihistoria, mwanzo wa Ukristo utakuwa siku ya kuzaliwa kwa, sio kupashwa habari Bikira Maria kwamba nakuja na atakaa kwenye kiti cha babu yake Daudi na nini, ile sifa zile za Kristo zinazotajwa siku ya kupashwa habari Bikira Maria, na Bikira Maria akakubali kumchukua yeye tumboni mwake, na akachukua hali yetu ya kibinadamu, akawa kama sisi, na ndio kiongozi wetu. Mwanzo wa utekelezaji wa mpango wa Mungu kuunda ufalme wake ni ujio wa Kristo duniani, na ndio ningesema ni mwanzo wa Ukristo. Mwanzo wa kanisa ni kitu kingine. Kanisa kama institution, kama taasisi, ni vitu viwili tofauti. Tunachanganya haya mambo. Kanisa sio Ukristo. Kanisa ni ishara ya Ukristo, ni chombo cha kutekeleza na kuhamasisha na kualika watu waingie Kristo, kuishi kama Kristo, kuwa Kristo, kuwa wapakwa. Kanisa ni chombo cha kutekeleza mpango wa Mungu kama Kristo alivyowaagiza. Hiyo kanisa. Kwa hiyo sasa mwanzo watengeneza hicho chombo kinachoitwa kanisa, ambacho ni cha kueneza Ukristo, ni kuanzia Pentekoste. Yani tunaanza na kuitwa mitume. Kwa kuitwa mitume nasema nitajenga kanisa langu. Kanisa ni chombo cha kutengeneza ufalme wa Mungu. Ni chombo as an institution, kama taasisi, ni chombo cha kueneza Ukristo, cha kujenga ufalme wa Mungu, kanisa. Lakini kanisa sio Ukristo wala sio ufalme wa Mungu. Ni chombo cha kutekeleza. Maana Mungu ana namna nyingi za kuleta ufalme wake. Mojawapo ni hiki chombo cha kanisa ambacho ni number 1. Na bila hicho chombo huwezi kuingia ufalme. Hata kama uko Muislamu au sio dini gani, Shinto au sio uko Madarasta au sio Buddhism, utaingia kwa njia ya kanisa katika ufalme.
Kwa hiyo kuna wengine hatujui roho na ana endaje. Kazi ya roho ni kubwa kuliko tunafikiri, na namna yake ya kuwaita watu kwenye ufalme wa Mungu, manake watakaopakwa. Kwa hiyo ndani ya kanisa ni chombo ambacho ni Roho Mtakatifu anatumia kuwaita watu kwenye ufalme wa Mungu. Watakuwa Wakristo kwenye mnatofu ufalme, lakini kuna kile chombo wazi naita explicit instrument of calling the people into the kingdom of God. Kwa hiyo mimi ningesema Ukristo as such umeanza na Kristo mwenyewe. Kristo alikuwa tangu milele. Kwa hiyo in the virtual plan of God, Kristo ulikuwepo hata kabla ulimwengu haujawepo, ukienda kwa mantikio. Lakini katika actualize, kutekeleza mpango huu, amekuja katika historia ya mwanadamu, na katika umilisho wake akachukua hali ili sisi tushiriki ufalme wake, tuwe wapakwa wake kama yeye mwenyewe aliyepakwa na Baba tangu milele. Na sasa sisi tunashiriki kupakwa kwake kwa njia ya kanisa, na ndio maana ameita watu kuanzia mitume. Kumbuka alimwambia Petro kwenye Mathayo 16 kwamba juu yako nitajenga kanisa langu. Ni chombo cha kuleta ufalme. Usichanganye kuwa ukiwa umebatizwa ni kwamba umeingia ufalme wa Mungu. Bado hiki ni chombo, safari. Maana mtu alialikwa kule kwenye harusi, akaambiwa wewe bwana, umeingiaje hapa? Mbona una vazi la harusi? Toka nje. Ni wabatizwa wanaofikiri kwamba kubatizwa kunatosha. Tosha, ni safari. Na kwa hiyo kanisa, kuwa mshiriki wa kanisa si sawa na kuingia ufalme wa mbinguni. Bado ni chombo tu cha kukuelekeza, cha kukusaidia uweze kuingia kwenye ufalme, urithi ufalme. Kristo kwa kupakwa mafuta hajawa mwana wa mfalme wa Mungu, hajaingia bado. Ni chombo cha kuleta ufalme wa Mungu hapa duniani, sio mbinguni. They are not the same. The kingdom of God is not the same as the church. The church is an instrument of bringing about the kingdom of God. Am I clear? Na kwa hiyo Yesu alianza mpango wake wa kuunda kanisa, chombo hicho hapa duniani kwa kuita mitume, alafu akafanya yote aliyofanya mpaka akafa msalabani, ili chombo hiki kitumike sawasawa na kiwe efficient instrument of bringing about the kingdom of God. Akafa kwa ajili hiyo, na Pentekoste akatangaza kazi kaanza yeye ambaye hayupo. Kristo amesharudi kwenye wake hapa mbinguni, ndio akatuma Roho, na kushuka kwa Roho ndio kanisa, chombo hicho kikaanza kazi rasmi, lakini si mwanzo wake. So sometimes watu wanafikiri kama ni chombo cha kanisa lilianza kazi lini? Ni Pentecost. Ndio kanisa lilianza kazi rasmi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sema msitoke hapa mpaka mpokee Roho Mtakatifu. Wanaanza kazi ya kueneza ufalme wa Mungu. The kingdom of God is already here but not yet. Naelewa hiyo neno. So the same is the same. Kwa hiyo nasema kanisa sio Ukristo, ni chombo cha kueneza Ukristo, cha kuleta ufalme wa Mungu, kuleta wapakwa, kuagiza watu waje wapakwe, wawe washiriki wa ufalme wa Mungu. Sawa? Na kuna namna nyingi za kuja kwa Kristo. Na hiyo swali kubwa sana. Wale wanasema nje ya kanisa hakuna
wokovu kidogo imeleta ukakasi katika teolojia na halifuatwi, kwa sababu Mungu anaweza kumuita Muislamu akaingia kwenye ufalme akapata wokovu kwa njia tusijua sisi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni kama upepo unapokwenda na unapotokea hatujui. Kristo amesema hivyo. Kwa hiyo mwache afundishe huko, lakini hakuna mlango mwingine bila yeye. Hakuna wokovu bila Kristo. Sawa, hiyo hauwezi kupata wokovu, huwezi kwenda mbinguni, huwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu bila Kristo. Haiwezekani. There are two things that the church and the kingdom are different things. Ufalme ni mkubwa na chombo maalum na mahususi cha kuleta wokovu wa Mungu ni kanisa, ambalo ni chombo Kristo ameunda kuanzia mwanzo wa kuita mitume wale, preparing them for becoming instruments of bringing about the kingdom of God in the world. Kwa hiyo sasa mwanzo wake kama nilivyosema inategemea utakavyo define Ukristo nini. Kwa watu wa akili yao Ukristo ni kanisa. Kristo ni bigger than church. The church is an instrument of the kingdom of God. Nadhani umeeleweka. Kwa hiyo ukiniuliza swali Ukristo ulianza lini? Ulianza tangu milele katika mpango wa Mungu. Manake hatujui Kristo alianzia wapi, lakini alipakwa mafuta hata kabla hajazaliwa. Alizaliwa ili kuleta ule ufalme wetu binadamu, kushirikisha kupakwa kwake, tupakwe na sisi tushiriki ufalme wake, his kingdom. Ndio maana hata kabla hajafa alisema ufalme wa Mungu umeshaanza, lakini kitakacholeta huo ufalme na efficiently, kwa ufanisi na kwa wazi, ni kanisa. Ukigongana na kanisa utashindwa kuingia ufalme huo. Ndio maana aliwapa nguvu ya kuondolea dhambi, kufunga na kufungua. So kanisa ni lazima, kama unapata nafasi, ndio tunaita ni explicit. Kama unapata nafasi, ni mlango ulio hakika. Ni mlango ulio hakika wa kupeleka kwenye ufalme, wa kuwa mpako wa kweli, sio wa nje tu. Kwa hiyo hapo ndio tunapaswa kutofautisha. People are mixing up things and the institution. The church as an institution is an instrument of bringing about the kingdom. Kristo ni kuwa kama Kristo mwenyewe. Kristo alikuwa Mkristo lini? Alikuwa Mkristo alipopakwa mafuta. Lini alipakwa mafuta? Tangu milele. Christos ni lugha ya Kigiriki, manake kupakwa, ni mpakwa mafuta. That's the meaning of Christos. Sasa alipakwa mafuta, alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu hata kabla hajachukua mwili wetu. He's the anointed one of God from eternity. But then he came to the world in order to share with us. Unaelewa? Ili kushirikisha Ukristo wake, upakwa mafuta wake, ili nasi tupakwa mafuta tushiriki kwenye ufalme aliokuwa nao tangu awali, tangu milele, na Baba na Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo Wakristo ni watu walioalikwa kushiriki ufalme wa Mungu kwa kupakwa mafuta. Umealikwa tu, bado hujaingia kwenye ufalme. Kwa hiyo mtu anayebatizwa aseme mimi nimeshakuwa kwenye ufalme wa Mungu. No, we are on the way to it. We are being formed and molded into the sons and daughters of God. Ndio maana. Hiyo imeeleweka? Tofauti hiyo lazima tuwe nayo, usije ukachanganya mambo haya mawili. Yes.
Sasa haiondoi nafsi hiyo. Kuwa mmoja kunaondoa nafsi? Haiondoi nafsi. Kwa sababu kwa nini aseme mimi ni tofauti na Baba? Ina maana kuna nafsi, ni person, ni nafsi. Yeye anajitofautisha na Baba, lakini ni wamoja. Haina maana kwamba ni Baba na yeye ni Baba. Hajasema hivi. Tuko wamoja, tuko pamoja, we are one, lakini haina maana yeye ni Baba au yeye ni Roho. Roho Mtakatifu hakufa msalabani, lakini walishiriki. Lakini aliyekufa ni ile nafsi ya pili ya utatu. Baba hakufa msalabani, please. Mmoja aliandika hivyo, nikamwambia kuanzia leo sipokee mafundisho yako. Anajua mmoja kuna mmoja aliandika vitu vya teolojia hii Spaliata, kijana mmoja hapa wa teolojia. Nikamwandikia, hakuja tena hata kumuuliza maana yake nini. Mwambie amekosea. Baba akufa, we did not commit parricide. Hatukumuua Baba, tulimuua Mwana. Hatukumuua Roho Mtakatifu. You can't, because he had no body. Hakuwa na mwili. Sasa tutofautishe hayo. Akisema mimi na ikisema mimi na mwalimu hapa tuko pamoja, haina maana mimi ni wewe ba. They are two different persons. Ila ule umoja wao ni katika asili yao, yani nature, asili yao ya umungu ni wamoja. They have the same nature. Lakini Kristo ana nature tofauti tena ya ubinadamu. Mungu Baba sio hakuwa binadamu. Hata haiwezekani. Mungu Baba sio binadamu. Mungu Roho Mtakatifu sio binadamu. Hao wamebaki pure divine nature, yani asili ya umungu mbaki. Maana nafsi ya pili imekubali kushuka ikachukua na nature yetu, ni asili yetu, akawa mwanadamu. Baba hakuwa mwanadamu, Roho Mtakatifu hakuwa mwanadamu. Wote watatu wanashiriki asili moja ya umungu, nature, divine nature ya umungu. Na ndio maana anasema sisi na Baba ni mmoja katika umungu. Hawatenganishwi. Na ndio fumbo, usichezee hilo fumbo, haliwezekani. Fumbo gumu sana. How can you be one at the same time three persons? Ni ngumu sana. Na hiyo ndio umungu wenyewe. Kwa sababu siku ambapo utajidai kwamba unajua hii kueleza na kufafanua, wewe utakuwa Mungu. Kwa mfano, unaweza kuzaa mtoto, lakini uanze kumwelezea mtoto utakaa kimya. Anakuangalia hivi mazaa, wakina mama wetu ndio first wanaangalia mpaka unamuogopa tena. What is this? Ni fumbo unatuletea huku duniani. Naangalia kiumbe kinaanza kuwa chenyewe, na lazima umruhusu awe mwenyewe. Yeye sio wewe. Mali yako imetoka kwako na kila kitu ni chako, lakini and then he ana develop into somebody, a different person. Na hata anaweza kuwa rebellious, akakupinga. Huwezi kunipinga mimi, ni mama, nitakuwa sasa, una haki naye tena. Is another person, but he is you, and ni mali yako, ni ametoka kwako. Sasa ni hivyo fumbo hilo kwamba Mungu ni mmoja, lakini ndani mwake wanatofautiana nafsi. Na ndio maana katika filosofia kuna tofauti ya distinction and separation. Katika philosophy you should not confuse those two verbs, yani hizi matendo haya mawili. La distinction is to see the differences from within, kutoka ndani. Kitu kile mbao au moto, una joto, una mwanga, una nini tena, ile flame tena, una rangi.
hizo zipo ndani ya moto, lakini moto ni mmoja. Kiwasha hapo mmoja, lakini una joto alafu mwanga. Where does it come from? Is this from the same? Alafu na ile flame is seen, ni flame ina shape, moto una shape, alafu una mwanga, una joto. They emanate from the same nature. Sasa lakini they are distinct. Huwezi kusema ni wamoja, moto ni mmoja, sawa, lakini una distinctions ndani mwake. Una vitu ambavyo aspects or elements ambazo they remain totally distinct, but they come from the same fire, what we call fire. Mungu ni mmoja, moto, lakini ndani mwake una joto, baba la au ule flame ni baba, ule mwali wa moto, ile spark yenyewe ni baba, lakini ndani mwake pia kuna joto. Labda huyu ni Kristo mwenyewe, ni joto lake, lakini pia kuna mwanga, labda huyu ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndani mwake we distinguish, the fire is one, but then it has separate aspects or different forms of it. Na ndio ilivyo katika ina nature of fire, but fire has differences in it or distinctions. At the same time, huwezi kusema ule mwali ndio moto wenyewe. Ukija ukaondoa joto, moto gani usio na joto? Moto gani usio na mwanga? Haiwezekani. But therefore they are inseparable. Umeelewa? Yani havitofautishwi, yani separate. Nimetumia neno inseparable. Kuna tofauti ya distinction. To distinguish ni kitu kimoja kile na hupaswi kukigawa, lakini kuna vitu ambavyo vinagawanyika. Mungu hagawanyiki, ni moja katika nafsi tatu zisizogawanyika kama moto. Lakini ukizigawa, huwezi kusema mimi na extract mwanga hii naweka pale, hiyo ni separation. Na separate na extract mwanga utautoaje kwenye moto asijui? Lakini mwanga can be independent. Huu mwanga huu sio moto, can exist on its own. Joto naweza kuzalishwa na aina fulani, msuguano. It's not fire. The friction can produce heat, but it's not fire. You cannot say friction is fire. Therefore it can stand on its own. Inaweza kusimama yenyewe. Mwanga unaweza kusimama wenyewe ukatoka kwenye source tofauti. Joto linaweza kutoka kwenye source tofauti, even flames. Kwa hiyo ni katika Mungu hatuwezi kutenganisha, manake separate. Mungu mmoja, lakini anatofautiana, distinction. Anatofautiana katika hasa, tofauti zake zinaonekana katika mahusiano ya binadamu. Tunaita dispensation, divine dispensation, that brings about the differences between the three persons. Yani hizo dispensation ni namna Mungu alivyojionyesha kwetu na kuhusiana nasi. Baba hakuzaliwa, lakini nafsi ya pili imezaliwa. Roho Mtakatifu hakuzaliwa, hakufa msalabani, lakini nafsi ya pili imekufa msalabani. They are distinct, but the activity, yani kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa hata pale msalabani. Baba alikuwa na safa hata pale msalabani, but he did not die for us. The second person of the Trinity, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, ndio ilikufa msalabani. Sio kuwaambia watu kule, nasikiaga siku ilikuwa kule Mafia parokiani na adhimisha Pasaka,
wale Waislamu walikuwa wanashabikia pale, wanacheka na nini. Anasema Wakristo bwana leo wanaadhimisha kifo cha Mungu wao. Sisi tunamwambia hapana, Mungu hakufa. Aliyekufa ni mwana, hawaelewi sasa Mungu sana. Sasa kwa hiyo ndio tofauti iliyopo. Mtu akisema mimi na baba ni wamoja, haina maana kwamba hawatofautiani. Ni wamoja kama Mungu, kama moto ulivyo, but they are different. Ndani mwake wametofautiana. Yesu hata siku moja hajawahi kusema yeye ni baba. Haiwezekani. Tena anasema nimetumwa na baba. They are so different. Yesu anasema nitawapelekea zawadi, lakini zawadi hii itatoka kwangu na kwa Baba. Roho Mtakatifu mfariji. Hiyo sura 14 ya Yohana 14 anazungumzia hilo tena kwa undani na uzito. Yaani unaona anatufundisha mambo ya fumbo la Utatu Mtakatifu, ambalo lazima tukubali. Hizi nafsi tatu ziko zinajitegemea, lakini zipo pamoja. Kila mmoja ana uhusiano wake, dispensation, ana mahusiano tofauti na sisi. Kila mmoja ana mahusiano tofauti na sisi. Mungu Baba ni muumbaji, aliyetuumba na kutuumba, na amejifunua hivi. Hii ndio tunaita ni the Godhead, yani anaitwa kwa lugha ya teolojia ni kichwa cha Mungu Baba. Hizi zote na yote Mwana amejihusisha nasi kama mkombozi aliyechukua mwili wetu akawa sawa na sisi, akateswa tukamchezea na kumkataa na kufanya tuliyofanya ya ajabu, na mwisho ameishia pale kwenye mti, lakini alifufuka. Na tunaambiwa sasa, ujue katika ushirika wao maneno mawili yanatumika katika Agano la Jipya kuhusu. Anasema Baba amemfufua. Moja hiyo naita anastasis, amemfufua. Lakini pia anasema nitafufuka. Yeye ana uwezo wa kujifufua mwenyewe. Naitwa egeiru katika lugha ya maneno mawili tofauti yanatumika kwenye Agano Jipya. Kwa Kiswahili ni ngumu sana, hakuna tafsiri iliyo rahisi, lakini kwa lugha ya iliyoandikwa na hawa mitume juu ya ufufuko, mara nyingine anasema Baba amemfufua, amefufuka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tena anatumia passive mara nyingine, alafu anasema amefufuka yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndani mwake kuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu Baba amemfufua, Roho Mtakatifu amemfufua, pia yeye amejifufua. Aina hizi mbili lazima mtazamo. Kwa hiyo ufufuko ni participation of the Trinities, yaani ufufuko ni tunda la Utatu Mtakatifu. Baba amemfufua, Roho Mtakatifu amefufuka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, yule Roho aliyemfufua Bwana, sawa. Alafu kuna Yesu mwenyewe amejifufua. Hakuna anaweza kutoa uhai wangu, mimi naweza kuutoa mwenyewe. Yesu mwenyewe amemwambia Yohana. Kwa hiyo Yesu amejifufua, amefufuka. Sio tu kwamba amefufuliwa, hapana, as if he was passive and he could not, hakufanya chochote. Hapana, yeye mwenyewe alikuwa na nguvu from within, from himself. Aliamka mwenyewe kwa sababu ana nguvu. Mungu wake. Kwa hiyo alifufuka. It was necessary that he should rise from the dead. Kwa hiyo tunasikia he was raised, he rose, he was risen. Na maneno hayo ya Kiingereza ni wazi. Nyingine ni passive, nyingine ni active. He rose is active. He was risen is passive. And
He was raised ni passive. By who? Ushaweka hupo tu, yani genitive kwa lugha zetu si wengine malinguist. Sasa kwa hiyo lazima tutofautishe kati ya hizi nafsi tatu, na nimesema zinajulikana kwetu kadiri walivyohusiana nasi katika wokovu wetu, yani wokovu. Ndio hiyo swali, jue hilo, usije ukachanganya mambo na kusema kwa hiyo wasema mimi na baba ni mmoja, kwa hiyo hakuna nafsi tatu. Hajazungumzia Roho Mtakatifu pale, hajasema Roho. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tusije tukawa absolute, yani hasa inatumika na watu wapinzani. They are not seeking to understand, they are seeking to challenge which they cannot challenge that which they don't understand. Usije ukajiingiza kwenye malumbano ambayo hauwezi kuwafanya waelewe. Nahitaji mafundisho na formation ndefu ili uweze kuanza na imani. Wewe kulumbana huko na wewe utakuwa mjinga, na hutaweza, kwa najua uwezo wa kujieleza ni ngumu, kwa sababu unahitaji elimu ya juu zaidi ya kuweza kufafanua fumbo la Utatu Mtakatifu. Sio fumbo la kucheza tu unaanza malumbano na hapana. Kaa kimya, naambia hii ni fumbo. Fumbo, yes, I cannot tell you what. Basi utafanya nini? Ni mjinga, yes. Na wewe unasema Muhammad alipokea Torati, nini, Qurani, sijui alipokea. Mungu alizungumza mambo mengi na wao hawaelewi vile vile. Kwa hiyo ni hilo, mafumbo haya na naonya tu tusije tukajiingiza kwenye malumbano ya imani tukidhani kwamba tuna uwezo wa kufanua kila kitu. Mambo mengine yameandikwa misteri katika hii, hata mitume wanakubali ni fumbo. Kwa hiyo mtu unyenyekevu, kwa unyenyekevu mkubwa tena wanakuona una busara, badala ya kujiingiza kwenye malumbano alafu unakuja kushindwa ovyo huko na umeshindwa hata kueleza vibaya. Mimi unajifanya leo unajua. Unamjua Roho Mtakatifu wewe? Agustino amesema haiwezekani, ni kama kuchota maji ya bahari kuweka kwenye kipoti umetengeneza, kidimbi umetengeneza. Hivyo. Kwa hiyo ni fumbo kubwa sana, na mimi nakubali. Mara nyingine nikianza naanza kusema jamani, haya tunazungumzia hatuyaelewi. Ndio hivyo. Yes, please. Hawezi kuwa kitu isipokuwa vitenganisho, kwa sababu hakuna ufalme bila Kristo. You cannot talk about the kingdom which has no king. Asio, unanielewa? Ni vitu tofauti, even the words themselves. You cannot talk about, huwezi kusema, nikiongea Kiingereza maybe it is better kwa lugha hii ya Kiswahili, kwamba huwezi kuzungumzia juu ya ufalme bila kuwa na mfalme. Kwa hiyo ndio maana viko pamoja, na ndio maana anasema ujio wa ufalme wa Mungu ni ujio wa Kristo mwenyewe. Sio, umeelewa? Yes, you cannot separate them, but they are distinct. Hii lugha hizi they are distinct. Huwezi kusema kwamba mfalme ni ufalme. No. They are tofauti, ni watu tofauti, lakini huwezi kuvitenganisha, separate them. You can distinguish them but you cannot separate them. Na nimesema hiyo maneno haya ni muhimu sana kwenye theology. Those two words are key to any understanding of theological things. Kidogo anaangalia, huyu nikiweka flood kubwa nitamfanya kipofu. Kwa hiyo anakuchukulia ulivyo, na hiyo Mungu amefunua, akaanza Mungu akaumba kwa neno, na huyo ameandika, ni anaitwa priestly right.
Huyu ndio maana nasema kuna mambo ambayo utayasikia. Akaja mwingine akaandika dhambi zimetoka wapi. Huyo mwandishi wa ile simulizi la kwanza la kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ana swali tofauti na yule mwandishi wa pili. Mwandishi wa kwanza anasema vitu vimetoka wapi, mimi na jiwe na mti na ngumi wametoka wapi na walikujaje kujaje? Anasema wameumbwa, tumetoka kwa Mungu, na aliumba kwa kutumia neno lake tu, hakutumia chochote, hakuna kilichokuwepo kabla yake. Huo ni ufunuo kwa watu. Kwa hiyo wana appreciate, wanasema kumbe sisi ni viumbe vya Mungu. Na akaandika kwamba mwanadamu ni mfalme wa ulimwengu huu, amepewa mamlaka ya kutawala badala ya Mungu. Yes. Na kwamba wote wawili wamezaliwa, wameumbwa wakati mmoja, wa kike na wa kiume, na kwamba wameambiwa wazae waongezeke, sio kubaki mwenyewe tu. Kwa hiyo kumbe lazima kujaza ulimwengu. Alafu wakaambiwa chakula chenu ni hiki, majani, hatukupewa nyama. Hiyo ni simulizi la kwanza. Na kuja simulizi nyingine, hajibu hilo swali kwamba sisi tumetoka wapi. That's not an issue. He was already told. Anajua labda historia hiyo. Huyu mwingine anauliza, hivi mambo ya kuuana, mambo ya wizi, mambo ya kukosa uaminifu katika maisha, mambo ya kukosa utii kwa wakubwa zetu, wazazi wetu, huyo mwanadamu umeharibikia wapi? Who destroyed us? We were very obedient and everything was good. Mungu amesema kila kitu kiko sawa. Sasa huu uchafu umetoka wapi? Ndio swali la huyu mwingine. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mpaka ya 3 anajibu hilo. Anasema nguvu umetoka kutokutii. Mungu alisema tufanye hiki na sisi tukaenda kufanya. Wakala ule mti, wakala kwenye ule mti, sio lile tunda. Mtu chafu, sio tunda tu. Walikula kutoka kwenye mti ule. Kama ni tunda ni kitu kingine. Sasa ambacho walikatazwa, wakaambia msile kutoka kwenye mti huu. Iwe majani, iwe mizizi, iwe gome lake, msile. Iwe tunda lake, usile. Tena wakaona inafaa kwa macho. Wakapata adhabu. Kwa hiyo kuanguka kwetu kumetokana na nyoka. Ni adui mwingine ambaye alikuwa anatudanganya, alimdanganya Eva. Nakumbuka hii story. Na ndio kazi ilikuwa inafanya huyu mwandishi wa pili. Anajibu swali tofauti. Na anatujibu kwamba asili ya uovu duniani imetokana na sisi kudanganywa na kiumbe kilichokuwa na uwezo zaidi, ambacho ni nyoka yule, shetani. Kwa hiyo yule anajibu swali lingine tena. Kwa hiyo usione kwamba vinalingana, no. Labda hatuchukui muda wa kutosha kusema anataka kujibu nini huyu, anataka kufunulia nini ambacho hakipo. Kila story sio repetition only. There is something we call nuance. Kuna kitu ndani mwake ambacho sisi hatuoni. Wengi wetu tunapita juu, tunajidai tunajua, lakini at times we need to sit down, kukaa chini. Ndio maana ya kutafakari. Hatutafakari mara nyingi sana, tunapiga kelele sana. Kukaa chini na kufikiria, hivi kuna nini hapa, ujumbe gani, what is the difference? Kwa hiyo katika Biblia kuna mnyumbuliko wa kuongeza ufunuo. Unakuwa mwanadamu anakuwa mpaka kwa ujio wa Kristo. Na hata Kristo katika Agano la Kale Jipya kuna pia ukuaji wa imani ndani mwake. Kuna mambo mengi siwezi kuyasema sasa. Kwa hiyo ndio hivyo ninataka kukwambia. Yesu, ulitaka kusema kitu?
Ndio. Ni ukweli. U- Is it- kwanza ni kitu na- ndio, asante sana kwa uelekeo. Manake unajua wanasema tangu mwaka wa 1870 wakati wa Berlin huko walianza kuchora Afrika isiwe sawa sawa na makontinenti mengine. Yaani Afrika inachorwa sio kadiri ya ukubwa wake. Afrika ni kubwa bana. Unatoka kwa mfano wa ndege kutoka Ethiopia huko Addis Ababa pale mpaka ufike Senegal, Dakar, unashangaa unaenda wapi tena? Hilo hilo. Kwa hiyo wamelifanya ndogo kusudi visikie tu hatuna maana. Sasa wazungu watu wa ajabu sana wamefanya ile, hata sasa tumekubali na tunachora hivyo hivyo, kumbe continent letu ni kubwa sana. Unaingiza Afrika, unaingiza continent la Afrika, China yote ndani, India ndani, United States ndani, Ulaya yote ndani, na bado inabaki nchi kama sita zote zinaingia continent hili. Sasa ukiangalia unasema kwa nini wanafanya hivi? United States, Canada zote ndani na bado tunabaki na nchi sita. Hiyo ni African continent, na ndio maana ni la pili, lakini wanalichora kana kwamba tunalingana na Latin America. Latin America ni kipande kidogo sana, unaona. Sasa ndio hiyo unasema statistics, as you said, it's very important. Tuangalie mtazamo wetu ubadilike. Jamani, mambo yameenda kwenye statistics, sio sasa lakini ni uelewa wetu. Sasa umeelewa kwa nini kuna vitabu tofauti tofauti na pengine vinarudia, lakini kwa mtazamo tofauti. Naweza kurudia historia ya uumbaji, lakini na mtazamo tofauti. Ujiulize, anataka kujibu nini? Anataka kufunua nini? Unaposoma kitabu, hata Zaburi, kila Zaburi ina maana yake na kategori tofauti. Basi naweza kusema hivyo tu. Kuna swali lingine? Muda unaisha kaka. Hakuna swali lingine? Ndio, ndio. Nimeshasoma zamani. Eh. Yule ni, nafikiri alikuwa ni Magellan au nani sio? Magellan.
wengine wamkumbuki tena. Ndio huyo Magellan. Basi ndio tuseme tu ni kwamba watu wanaweza kufikiria, lakini ni vitabu vya kufikirika. It cannot be proved, but it tells you something about the nature of human beings. Sasa tukienda kwenye, ningesema tu kuhusu kitabu chetu cha Ufunuo kifupi tu, 5 minutes. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu makanisa yale 7. Makanisa haya 7 yana, kwa kuyataja 7 tu, narudia tu labda mahali nimeshasema mara kadhaa, tuna maana kwamba ni kanisa moja lililo kamilifu. Hakuna kanisa lililo nusu au lisilo kamilifu. Ndio maana ile 7, makanisa 7 yote, makanisa hata likiwa lenyewe ni kamilifu. Lakini pia kanisa ni moja, kwa sababu 7 ni universal, ni kanisa kwa wote na kwa ulimwengu wote, sio mahali fulani. Kwa hiyo kuna hiyo namba 7 inaleta maana sana tunaposoma makanisa hayo 7. Na kwa hiyo kanisa moja linapokosolewa au linaposifiwa, ni kanisa zima linasifiwa au linakosolewa. Usiwezi kujiondoa. Kanisa la Efeso haliwezi kuondoa kwa Thiatira au Laodikia. Sifa zile uziangalie pia kwa makanisa mengine, au kasoro zile zipo pia. Hiyo ni moja, kanisa ni universal. Lakini pia makanisa haya yanawakilisha mtu binafsi. Mtu binafsi, the person himself, individually. Wewe ni kanisa. Kwa hiyo anapoongelea juu ya kanisa la Efeso kwa mfano, sura ya 2, anazungumzia wewe. Kuna makasoro ndani mwako kama haya ya Efeso? Kuna makasoro kama haya yaliyoko kwa kanisa la Pergamum au kanisa la Sardis au kanisa la Thiatira? Hapo ipo ndani mwako. Kuna kiburi, kuna majivuno, kuna upungufu wa upendo, zote hizo. So the churches, when we say the churches of, tunaita ni kwa lugha mara nyingine unasikia the churches of Revelation, the 7 churches of Revelation. Kuna kanisa mahalia, kuna kanisa zima universal church, na kuna individual church. 3 levels. Level is that unapaswa kuziona ndani. Yes, they represent level ya kwanza, mtu binafsi. Level ya pili, kanisa mahalia. Level ya 3, kanisa zima, universal church. Haya lazima tuone. Ya pili, katika pointi ya pili, tunapoendelea kwenda kusoma sasa tabia ya kila kanisa, tunapo wote ni Yohane aliagizwa awaandikie malaika. Hawa malaika, neno malaika katika kitabu cha Ufunuo ni tofauti na vitabu vingine. Kuna maana, tunaweza kusema maana 3 za malaika, na wanatokeza katika kitabu hiki. Aina hizo 3 zipo na ni tofauti. Malaika anaweza kuwa malaika wa mbinguni kama mjumbe wa Mungu, malaika, na ndio maana halisi ya neno malaki. Malaki ni mjumbe anayesema kwa niaba ya Mungu, the spokesperson of the divinity, of the deity of God. Kwa hiyo ni ya kwanza. Na mara nyingine kujiuliza hapa ana maana malaika ana maana gani hapa?
Tunaposoma kila sehemu ya kitabu hiki, ujiulize hapa na malaika gani? Maana yake nini hapa? Is it the same angel ambaye anazungumzia malaika wa kanisa la Efeso ni sawasawa na yule malaika Gabrieli o Rafaeli anayepigana na yule beast, yule dragon? Is it the same? Kwa hiyo ni lazima kuuliza, kuna malaika wa mbinguni, yule malaika tunayojua ni mjumbe wa Mungu, lakini kuna pia malaika ambaye anawakilisha watu. A church can also be an angel. The leader of the church can also be called an angel. Hapo ni malaika, sio yule malaika wa mbinguni, ni malaika ambaye ni mwanadamu anapewa sifa ya malaika. Sasa ujiulize, kwa nini anapewa sifa ya malaika? Naweza kuna watu sisi tunakuwa vitoto vidogo, nimekuwa naongea na malaika wangu hapa, nasema wewe unaongea malaika, alafu natokeza nakuta ni watu wamekaa pale. That's the people, he calls them angels because perhaps of their behavior, of their character. Sio wewe unaweza kuita malaika kadiri yao, lakini huwezi kumuita mwizi malaika au mtu anayevuruga watu ugomvi, amekamatana na unasema malaika wangu anafanya nini? Hata so it's also expressive of the behavior of a people. Kwa mfano katika barua hizi anaweza kuwa ni yule kiongozi wa ile jumuiya, ndiye anaitwa malaika. So the name malaika linaweza kuwa tunaita kwa Kiingereza the metaphor, yani ni ishara, the metaphorical language. Angel can also be a metaphorical language in the book of Revelation. Sio physically kwamba ni malaika, isipokuwa ni metaphor, anatumia sifa hiyo, ni sifa anayopewa mtu au watu. Na kwa hiyo katika Injili, katika kitabu cha Ufunuo, mtu anaitwa sifa. Kwa mfano kama ni kiongozi, the bishop, perhaps it can be an angel. Also it can also be the leader, the elder, tunaita elder, manake ni presbyteros. Presbyteros yani ule kiongozi, sio lazima awe askofu, kiongozi wa ile jumuiya anaweza kuwa malaika wangu, kwa sababu anazungumza kwa niaba yangu Mungu, sio mimi. Mungu anazungumza kwa niaba ya Mungu na anatoa kile Mungu alichomtuma, sio yeye anatoa mawazo yake. Huyo he becomes an angel symbolically, ishara ya malaika. Na kwa hiyo katika kitabu hiki huwa tunatofautisha aina mbalimbali za hilo neno malaika, angel. Na katika hivi vitabu hivi, an angel can also be the bishop, can also be the head of that community, provided that he is acting like an angel. Kama mnanielewa hapa? Hiyo aina ya tatu ni wale ambao ni wanawakilisha wasimamizi wa mbinguni, which we have protection. Tunawaita ni walinzi. It's different. Wasimamizi wa malaika, ni malaika. Again, hawa ni sio sawa na wale wanaotumwa na Mungu, isipokuwa wale ambao wanakaa na watu. Mimi na malaika wangu mlinzi, tunaamini hivi. Na wao nimeshawaambia hapa, Wayahudi na tangu zamani, hata some of the Egyptians walikuwa na malaika walinzi wa miji, malaika walinzi wa familia, na waliwapa hata majina. Sijui mla malaika mlinzi wa familia yako nani kwenye huko ile nyumba yako pale nyumbani, kuna malaika mlinzi? Au wengine wanaweka madunguli kule. Sasa hiyo haiwi tena malaika, na kuwa ni nini?
Shetani ndio analinda nyumba yako. Very important. Lakini watu wa kale ambao walikuwa wanaweka hata maandiko, ukienda Uyahudini, mtu amekaa pale kama mimi nimekaa pale miaka yote naangalia, unakuta mlangoni pale kuna majina la Mungu pale, Elohim pale. Hapa kwenye njia ya kuingia ndani kichumi, si tunaita, nakuta pale kuna lebo tena, unashika kabla, kama tunavyoingia kanisani unafanya ishara ya msalaba kwa maji haya pale, unashika ile kibao kilichoandikwa jina la Mungu. Unajua hapa ni familia ya Kiyahudi, kwa hiyo unashika pale, unaingia. Hiyo ni mlinzi wa familia. So now in this, wanatumia malaika walinzi wa familia, wa kanisa, wa kijiji, wa mji, wa city, wa treni, wa nini. Hao pia ni aina na wapo katika kitabu hiki. Menelewa aina hizi tatu. They are different. This one is a protector. The other one is a messenger. The other one is a metaphor, metaphoric. Manake mtu anakuita wewe ni malaika, wewe sio malaika bwana. Malaika gani anaenda chooni? Ni malaika kwa ishara, kwa alama, in metaphorical sense. Nimesema maneno machache kuhusu malaika. Unapowasoma katika kitabu hiki, unapokutana na neno malaika, kama ni wale wanaoleta distraction, basi hao ni malaika wa mbinguni, ni real angels. Wengine ni ishara, wa kiishara, metaphoric. Wengine ni wale walinzi wanaokaa hapa duniani. Basi tuachie hapa, tunashukuru. Yes. Wa kwanza zamani sana ni alifanya mimi sikumbuki hiyo, lakini I cannot remember all the bishops. Wako mapapa 267. Utajua yupi huo leo mwaka gani mpaka unaenda kwenye leo wa kwanza. Inakuwa zamani sana, kwenye karne ya, itakuwa karne ya ngapi? Manake itakuwa kwenye karne ya pili. Huyu ameamua kwa wa 13 ni yule alianzisha hata Biblia chuo nilichosoma mimi. Huyo ni Leo wa 23, wa 13, ambaye huyu alipambana sana na wakati tunaita positivism katika filosofia. Ni wakati wa industrialization, na Ulaya walikuwa wanategemea kwamba binadamu anaweza kujua hakuna Mungu. Mungu ni opium of the people, na watu wanaweza kuendelea na kujitegemea bila kuwa na belief in this supernatural being. There is no such a thing. Sisi tujenge viwanda, tuzalishe, tupate nguvu. Viwanda viliendelea Ulaya wakati huo, kwenye karne ya 19. Ndio huyu Leo alikuja akaandika ile document yake kubwa ambayo inatawala mpaka sasa hivi. Rerum Novarum, ufalme mpya. Kwa hiyo yeye huyu anasema pia sasa hivi tunakabiliwa na ulimwengu wa sayansi mpya, artificial intelligence. Amesema juu artificial intelligence ni hatari ambayo itafanya sisi watu hawana kazi, inafanya kila kitu, so hamna kitu tena. Na anasema this will reduce human beings to nothing, na value ya wanadamu hamna.
kuchinja watu hamna maana. Kwa hiyo the coming of the artificial intelligence, the new level of industrial revolution na electronics. Sasa hiyo anaona pia anafuata na anatafuta jibu la kanisa la kuelekeza watu katika ujio huu wa tehama isiyoeleweka na iliyo out of control. Binadamu hataweza kuikontrol tena. Sasa anatafuta jibu na anasema yeye ndio sasa atakwenda kumlilia Mungu tu ampe ajibu nini kwa ulimwengu wa sasa. Mwanadamu ajiweke wapi? Awe ni nini? Bado ni king of the universe au atakuwa kiumbe ambacho kinatumikia mashine? And we are going there. Watu watakosa kazi, hakuna kazi. Everything will be done by the machines. Ndio anasema. Kwa hiyo ndio maana amechagua hilo jina la Yohana Leo wa 14 akikumbuka Leo wa 13 ambaye alipambana na ulimwengu uliokataa dini. Kataa dini wakina Marx. Kataa dini, opium of the people. Jenga viwanda, employ people, let people work and produce. Ndio ilikuwa wakati huo. Ndio akasema we need to have a new kingdom. Rerum novarum. New kingdom. Huyu Leo wa 13. Sasa huyu wa 14 tunamngoja ataandika encyclical gani? Haki mpya. Ndio hiyo. Basi jamani. Nini? Malak ni lugha ya Kiebrania, ni Kiebrania. Malak manake malaika. Malak malaika inatokana na malak, manake ni nini? Malaika manake ni mjumbe wa Mungu. Malak ni Kiebrania. Ni Kiebrania. Asanteni sana jamani na uvumilivu wenu. Mungu azidi kuwabariki. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni na amani ya Kristo. Asanteni sana.